Habari muhimu kutoka kwenye kambi ya soka ya Young African Sports Club. Kocha mkuu Pedro Gonçalves ameweka wazi kuwa anahitaji kuletewa mashine 3 mpya ili amalize kazi ya kukisuka kikosi cha Young African Sports Club. Hakikisha una subscribe sasa ili usikose kila jipya ambalo linajiri kuhusiana na soka letu la Bongo. Hii ni taarifa ya moja kwa moja kutoka ndani ya viwanja vya Yanga. Kocha mkuu Pedro Gonçalves tayari amekipima kikosi alichokikuta, akisimamia kwenye michezo 6 ambayo ni rasmi. Akaupa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ripoti yake ya kwanza. Yes, michezo hiyo 6 ambayo ameisimamia, michezo 4 ni ya ligi kuu Tanzania bara na michezo 2 ni ya hatua ya makundi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivi sasa tayari amepata picha kamili ya kitu gani kinahitajika ndani ya kikosi cha Yanga ili kinaporejea kwenye michuano hii baada ya break fupi kiwe kikali zaidi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mabosi wa Yanga, kocha Pedro ameomba wazi kuongezewa nguvu maeneo muhimu 3. Kipaumbele chake cha kwanza ni kiungo mkabaji mwenye kiwango cha juu. Hivi sasa kocha anamtumia Duke Abuya na amekiri kuwa anafanya kazi nzuri sana kwenye eneo hilo la kiungo namba 6. Lakini ana mpango wa kumtumia kwenye eneo tofauti. Pedro anataka kiungo mkabaji mpya kisha amweke Duke Abuya kwenye eneo la namba 8 ili aweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kumbuka Duke Abuya namba 8 ndilo eneo lake la mkakati. So mpango huu kwa mujibu wa ripoti hiyo utaifanya klabu ya soka ya Yanga iwe imara zaidi katikati ya uwanja. Duke Abuya akicheza namba 8 huku akishirikiana na kiungo mkabaji mpya ambaye atasajiliwa na klabu ya soka ya Yanga kama ripoti hii itafanyiwa kazi. Yanga itapata uwiano mzuri wa kukaba na kushambulia kwenye eneo la kati. Eneo la pili ambalo kocha hajaridhika nalo ni kiungo mshambuliaji, yani namba 10. Kocha huyo Mreno anaamini bado hana mchezaji anayekidhi falsafa yake kikamilifu katika nafasi hiyo. Ameweka wazi kuwa hataki kumtumia Pacome Zouzoua kama namba 10. Badala yake Pedro anataka kumtumia Pacome Zouzoua kucheza kwenye winga ya kushoto akitumia nafasi ya half space. Hii ni nafasi ambayo anaamini itamfanya Pacome kuwa hatari zaidi langoni kwa wapinzani. Takwimu zinaonyesha tayari Zouzoua ana mabao 2 na asisti 2 na kocha anaona anaweza kutoa zaidi akiwa pembeni kuliko katikati. Uamuzi huu unawaacha kwenye pressure Mohamed Dombia na Lassine Kouma ambao wamekuwa wakipewa nafasi kwa zamu kucheza kwenye eneo la namba 10. Mbali na hayo, kocha Pedro Gonçalves pia ameomba winga mmoja mwenye ubora mkubwa ambaye ataongeza kasi na ubunifu wa mashambulizi kutokea pembeni. Hii ni sehemu ambayo kocha anaona bado Yanga inaweza kuwa kali zaidi. Kwa sasa majina ambayo yanaendelea kuhusishwa na klabu ya soka ya Yanga ni pamoja na striker Depu pamoja na Gilson Dala kutoka Angola. Lakini yupo Alan Okello kutokea Uganda pamoja na Luis Jose Mixon kutokea Mozambique. Kwa kifupi kabisa, hali halisi ni hii hapa. Kocha Pedro Gonçalves ameanza kazi yake kwa mpango zaidi. Ameshakiona kikosi, ameona mapungufu na sasa anataka maboresho maalum. Si kwa kubahatisha bali kwa mfumo anaouamini. Mpira bado upo mikononi mwa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuona kama mashine 3 alizoziomba zitawasili kabla ya michuano kurejea. Endelea kufuatilia kwa sababu hapa ndipo habari za Yanga zinapotangazwa kama zilivyo, bila kupindisha, bila drama. Ni ukweli mtupu wa soka la Bongo. Lakini kama bado hauja subscribe, tumia nafasi hii kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Ipe like, usisahau kushare kwa ndugu, jamaa na marafiki. Hii ni J Sport na mimi ni J Kibuga.